Makerecho orang Matore County, Manandi. Moko kwa MCS Mawuki County, Manandi, mane okwedo chuo kukomiti manono joten migepe magwe County, Manandi, kuom tiyo marach gi apis magi. Ne moko kwa mgene oringo, kendo wuok oko gi dhot machien. Magi notimore, tok jopiny, bwogo mar donjo yod burano, ka gin kod ich wang, kendo ne gidwaro monjo MCS go. MCS ne okadho paro, mano mar loso komiti no, kendo koro, gibiro nono tijo ten migepe County Manandi manyaka sani kuom gino magidonjo ne giyudo mar tiyo marach gi apisi mekni. Tunataka kusema ya kwamba Mr. Governor pamoja na MCS wako ambao umeshikana, we are very broke, we cannot buy that fear that you are selling to us. Tutasimama hapa hivi mpaka asubuhi kwa sababu ya haki ambayo tunataka itendeke. Masisis wetu ambao wafanyi kazi wanafaa wakuwa wame resign sasa hivi kwa sababu hakuna kitu inaendelea na the county. Tutataka kuongea pia kwa sababu ya ma MCA ambaye wanaunga mkono governor aendeleze corruption na the county. Tunaangalia mambo ya ghost workers ambaye imeendelea mpaka family na relatives wake wana earn salary ya Nandi County. Tunataka kusema ya kwamba sisi kama Nandi County tumechoka na mambo ya corruption. Hii ni sauti ya raia. Nyinyi mmeshindwa na kazi. Gavana mwenyewe juzi tunasikia watoto wetu wamefutwa kazi. Na yeye ndiye mwenyewe alipeana majina ya ghost workers. Malali, kama umechoka na kazi ya Nandi County wewe ende nyumbani. Sisi umechoka na wewe na leo atutoke hapa kwa Nandi County. Tunataka kazi bwana. Atutoke.